Jeshi la Israel IDF linatajwa kwamba lina majeruhi wengi ambao wametokana na vita kati yao na wapiganaji wa Hamas pamoja na wale wa Kihuth pamoja na Hezbollah. Hata hivyo, kabla ya kongamano la Jumanne kuhusu wanajeshi waliojeruhiwa, Wizara ya Ulinzi imetangaza kwamba idadi ya wanajeshi itazidi kuongezeka na kufikia 100,000. Hata hivyo, katika kipindi hiki ambacho Israel inadai kuna majeruhi karibia 16,000, lakini taarifa za ndani zinadai kwamba kuna majeruhi wengi zaidi ya idadi iliyotajwa ambayo wanadai ni 16,000. Mnamo Desemba mwaka 2024, wizara ilisema idadi ya wanajeshi waliojeruhiwa imevuka alama na kufikia 75,000, na kwa vita vya sasa ambavyo vimeanza katika siku za hivi karibuni wamefikia 13,500. Ingawa idadi hii imevunja rekodi za hapo awali na kasi ya wanajeshi wanaojeruhiwa imeongezeka ikilinganishwa na enzi za kabla ya vita. Kwa upande wa vita vyenyewe, kasi ya wanajeshi waliojeruhiwa ilipungua waziwazi hata kabla ya kusitishwa kwa mapigano, na kimsingi ilisimama wakati wa usitishaji wa vita Januari 19 hadi Machi 18. Huko nyuma, mnamo Aprili mwaka 2022, wizara ilikuwa imetabiri karibu wanajeshi 20,000 zaidi wangejeruhiwa mnamo mwaka 2024, achilia mbali kuingia mwaka 2025. Hakuja kuwa na wanajeshi waliouawa hadi sasa huko Gaza tangu uvamizi huo uanze tena Machi 19, na hakuna idadi kubwa ya wanajeshi wapya ambao wamejeruhiwa, lakini inadaiwa kwamba kuna idadi kubwa ya wanajeshi ambao wapo na majeraha na wanashindwa kuingia tena katika uwanja wa vita. Pia kulikuwa na kupungua kwa mapigano kati ya Februari 2024 na Mei 2024 katika msimu wa joto 2024, na baada ya kusitishwa kwa mapigano na Hezbollah mnamo Novemba 2024. Wanajeshi wa akiba wanaounda idadi kubwa ya wafanyakazi waliojeruhiwa ni sawa na 66% kutoka kwa vita vya sasa, na 51% wakiwa ni vijana wazima wenye umri wa miaka 18 hadi 30, na 7% wakiwa ni wanawake. Hii ni kwa mujibu wa jarida la Washington Post kupitia katika tovuti yake, ambapo imeelezea takribani watu 10,900 wanakabiliwa na majeraha ya kimwili, wakati 50% ya wale waliotibiwa wamepatwa na mkazo wa kisaikolojia, ikiwa ni pamoja na watu 2,900 na majeraha ya kimwili na kisaikolojia, ilisema Wizara ya Ulinzi kupitia tovuti ya Jerusalem Post. Kulingana na wizara hiyo, kati ya waliojeruhiwa 6% wana majeraha ya wastani na 4% wana majeraha mabaya. Walemavu 72 tayari wamewekewa vifaa vya bandia. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi imesema kwamba wanajeshi 9,250 wa IDF walikuwa wamejeruhiwa katika miezi 9 mapigano, lakini pia ilitabiriwa wakati huo kwamba 14,000 wangejeruhiwa katika kipindi cha mwaka mzima 2024, na idadi ya leo Jumapili ikipitisha utabiri huo. Wakati nusu ya pili ya mwaka 2024 iliona kupungua kwa kasi ya askari waliojeruhiwa katika kipindi chote cha vita, bado kilionyesha ongezeko la 20% ikilinganishwa na mwaka kabla ya vita. Mtazamaji, endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.